Karibuni mpenda mtazamaji katika chaneli yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimeungana na YouTuber mwenzangu mapishi ya Zanzibari. Tutawaleteni mapishi tofauti za kupika kababu za tuna aina tofauti. Makinika nasi hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipite na video zangu za kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji slice mbili za mkate ama pia unaweza kutumia chenga za mkate, majani ya giligilani kiasi ama kwa jina lingine inaitwa majani ya dania, kitunguusaumu kilichosagwa kijiko kimoja chakula pamoja na tangawizi iliyosagwa kijiko kimoja chakula, na hapa niko na tuna ya mkebe ama pia unaweza kutumia freshi, nimetumia gramu 400. Garamasala kijiko kimoja kidogo, chumvi kiasi chako, mayai 3, na hapa niko na tambi, nimetumia tambi za vermicile, hizi nitatumia kupamba kababu zangu mwisho kabisa. Pilipilimanga kijiko nusu kidogo, hapa niko na maji ya ndimu ama pia unaweza kutumia maji ya limau, na mwisho kabisa utahitaji kijiko kimoja kidogo cha paprika, ila sio lazima ikiwa hauna. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu wa kupika kababu za tuna. Hakikisha umetoa tuna wako maji na utachukua kibakuli chako cha kiasi na utaweka samaki wako wa tuna katika kibakuli. Na kisha utaweka spices ambazo tumezitaja hapo mwanzoni. Utaanza na kuweka chumvi kiasi chako, garamasala kijiko kimoja kidogo, pilipilimanga kijiko nusu kidogo, paprika ya unga kijiko kimoja kidogo ila sio lazima ikiwa hauna, kitunguusaumu kilichosagwa kijiko kimoja chakula pamoja na tangawizi iliyosagwa kijiko kimoja chakula. Na mwisho kabisa utaweka maji ya limau ama pia unaweza kuweka maji ya ndimu, na utachanganya samaki wako vizuri ili samaki wako apate kukolea viungo vizuri. Ukishamaliza utaweka samaki wako wa tuna katika sufuria ya kiasi na utampika samaki wako kwa moto mdogo mdogo mpaka aive na awe mkavu. Ukishaanza kuona samaki wako anaanza kuwa mkavu, mwisho kabisa utaweka majani yako ya dania ama kwa jina lingine majani ya giligilani, na utachanganya vizuri na utaendelea kukoroga na uache samaki wako aendelee kupikika mpaka awe mkavu. Baada ya dakika 10 hivi samaki wako akishaiva na kuwa mkavu kama hivi, basi samaki wako yuko tayari na utamtoa katika moto uweke katika kibakuli. Samaki wako akishapoa kiasi, kisha utaweka yai moja na utachanganya vizuri. Alafu utachukua slice zako za mkate. Slice moja ya mkate nimeitoa maganda na nyingine sitaitoa maganda, na utachukua maji freshi. Mimi nimetumia yale maji ya tuna ambao nimetoa katika kile kikebe, na utaweka maji kiasi katika mkate na utaukamua mkate wako uwe mkavu, na kisha utaweka mkate wako katika samaki na utachanganya kila kitu vizuri. Na slice ya pili sitaitoa maganda, nitaweka maji kiasi na nitakamua mkate wangu vizuri, na kisha nitaweka mkate katika samaki na nitachanganya kila kitu vizuri. Mchanganyiko wako wa samaki wa tuna unatakikana uwe kama hivi, kiasi cha kwamba unaweza kufanya shepu ya kababu.
Alafu utachukua kibakuli kidogo na utaweka mayai yako mawili na utachanganya vizuri, na sasa ni wakati wa kushape kababu zetu za tuna. Na kisha utachukua kiwango kidogo cha samaki wa tuna na utashepu mfano wa kidole. Ukishamaliza utachukua kijiti chako na utatumbukiza kwa chini polepole na kwa makini. Alafu utafunga vizuri kwa chini ili kijiti kisipate kutoka. Na tumemaliza kushape kababu zetu kama unavyoona katika video, na sasa ni wakati wa kuzipamba kwa kutumia zile tambi za vermicile. Na mwisho kabisa ni wakati wa kupamba kababu zetu za tuna kwa kutumia tambi za vermicile, ila sio lazima kufanya hii step, unaweza kuzichoma kababu zako moja kwa moja kwa kutumia brush kama hii, ama pia unaweza kutumia kijiko. Utapaka kababu yako mayai na mwisho kabisa utaipamba kwa kutumia tambi za vermicile kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Utaendelea kupamba kababu zako za tuna mpaka umalize kababu zote, na kababu zetu za tuna ama fish stick zetu za tuna ziko tayari kuchomwa katika mafuta. Na kisha utaweka mafuta katika karai na wacha mafuta yapate moto. Mafuta yako yakishapata moto vizuri, utatumbukiza kababu zako polepole na utazipika kwa moto wa kiasi. Utachoma kababu zako kwa moto wa kiasi takribani dakika 3 mpaka 4 mpaka utakapoona kababu zako zimeiva na kupata rangi nzuri ambayo utakayopendelea. Kababu zako za tuna zikishaiva na kupata rangi nzuri kama hii, basi kababu zako ziko tayari na utazitoa katika mafuta na utaendelea kuchoma kababu zingine mpaka umalize kababu zote. Na kababu zetu za tuna ama fish stick zetu za tuna ziko tayari kama unavyoona katika video. Zimeiva vizuri, zimependeza na ni tamu sana ajabu. Unaweza tolea kwa ndimu, kwa sosi ya ketchup ama sosi ya ukwaju ama chatini ama sosi yoyote utakayopendelea, na enjoy kababu zako za tuna. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmependa. Please usisahau kuangalia video ya kupika kababu za tuna pamoja na katlesi za tuna kutoka kwa mapishi ya Zanzibari. Nitaweka link hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe yake. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini, ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.